chenye ilileta huu mama na governor hapa Kaptembwa Ward hatukujua ni nini. Na chenye iliwaleta, mimi nashanga kiongozi mkubwa unatoka from Nairobi mpaka hapa Nakuru unakuja na unga kilo moja bila mboga. Alafu wewe unasikia wananchi wanalia ati wako njaa. Na wewe unakuja na unga kilo moja na unatuambia wewe ni bibi ya president. Sasa hii president katika hii nchi yetu mwenye tunajua ni ule ambaye alikuwa ameulikwa huko huko Amerika na Trump. Na in fact Rigiji, mimi Rigiji leo hata niko na furaha sana. Nikisikia wewe ndio yani hadi magu nani anakutambua? Trump anakutambua. Sasa kitu yenye ninakwambia Rigiji, wewe enda huko ukirudi, hata in fact hata kama unaenda kuja unichukue twende. Nenda si tuende huko kwa Trump. Twende huko kwa Trump, twende tumwambie Trump venye hii nchi yetu saa hii imeoza. Ndio. Walikutoa waweke hao wengine wanazidi kuoza na inchi. Ndio, wakora wabwanyenye. Sababu chenye nilikasirika na hii government ya William Samoei Ruto. Mtu anatoka Uganda kukuja kukimbilia uhai yake katika inchi yetu. Ndio. Huu mtu tena Ruto na government yake anabeba anasafirisha huu mtu anarudiza kwao. Na anarudizwa kwa ile kambi ya jeshi na si mjeshi. Huu mtu ni raia wa kawaida, kwani hakuna jela nyingine? Hakuna jela. Sipokuwa hiyo kambi ya jeshi. Sasa William Samoei Ruto na wewe Museveni. Kama kura yenu ndio itatuma Raila Amolo Odinga pate hiki kiti ya AU. Waache hiyo kura yenu. Waacheni hiyo kura yenu. Raila kwanza arudi hapa. Ndio hizi vitu yenye mnafanya hizi uchafu Raila ataondoa. Kenya tarudi. Sababu nyinyi viongozi wawili mnataka kutuleka ile insi ya nini? Ya yenye haikuwa na demokrasi. Sai tu kuna demokrasi katika nchi yetu. Museveni anatusumbua huko Mwigingo. Tena ameingia mpaka Nairobi anabeba watu kurudisha kwao. Kwani yeye ndiye ako na nguvu gani hiyo? Mpaka tuko na jeshi. Hapa Kenya tuko na polisi na Mudavadi, venye nilisema huyu Mudavadi analala na bado analala tu. Ndio. Wewe ni kiongozi. Watu wanaingia aje katika nchi yako kushika mtu? Mtu mwenye amekimbilia uhai yake ili akae hapa kama opposition leader akina Kalonzo Musyoka. Kalonzo ndio maana nilikuambia tangu ufungiwe chiwawa kwa mlango. Hiyo ilituma uko na hiyo uoga mpaka leo. Na tunaambia wakamba wote mwenye watajua Kalonzo atakuwa kiongozi katika nchi yetu, waanze kujipanga. Waanze kujipanga sababu sisi tumekimbizwa katika hii town yote. Au wakamba hakuna kitu yenye walishapitia. Hakuna. Sisi tunawaambia, na kama mnataka kuwa viongozi katika hii nchi yetu, mwanze kujitrain kubeba mawe, mwanze kuruzaruka mawe mahali muko ndio mtapata usaidizi. Lazi hivyo Kalonzo atafukuzwa, na mjue akifungiwa hata chiwa hapa atatoka. Ndio. Kama yeye ni kiongozi, upinzani kama yeye anachukuliwa hapa anarudishwa na wamenyamaza mpaka leo. Wewe wakora. Na Ruto tunakuambia kama hii government yako unataka kutuambia wanawake wanauliwa usiku na mchana. Juzi ulikuwa unangoja wanawake wengine ndio wanakuja kukuambia ati wanawake wanauliwa. Kwani ulienda safari au kwa hii katika hii Kenya yetu? Kwa hii Kenya. Ruto tunakuambia tangu hii government yako ianze kufanya kazi, Wakenya wote hakuna mwenye anasema ako na maisha mazuri. Si sahi hata mimi sahi Ruto ninakuambia nina njaa. Na chenye nataka ile pesa yenye kanisa ilikurudishia utupe. Kwanza unipe. Mimi na mimi niame niende nchi nyingine. Juu nimeona Kenya yetu tulikuwa tunajua iko na demokrasi. Ndio sahi mtu mwenye amekimbilia maisha yake anachukuliwa na rudishwa kwao. Shindwe. Kama government ya Kenya hata mnafaa mchukuliwa hatua na nchi zingine. Mufuatiliwe chenye mulifanya si kitu halali. Hata Mkenya sahi atoroke aende Tanzania kama mtaendea huo mtu mchukue. Hiyo mambo yenye mlifanya government ya hii William Samoei Ruto, hatuwezi support hii government yako. Shindwe. Sababu mlifanya kitu yenye haifai. Na kitu ingine Ruto, hii saa. Juzi ulienda parliament kuongea kuhusu hii saa yako, hii saa. Sijui ni saa anaitwa Salim Ruto. Sasa unakata zote naitwa saa. Ilikuwa sahihi Salim Ruto ndio tunajua. Sasa Ruto wewe na watu wako na hii government yako kulingana na venye umeishi kukaa na wananchi,
unatutreat kama wanyama. Juu nchi yetu ndio tunapata, tunamuka asubuhi vitu inatenda. Parliament ulienda, mimi nashindwa hii kitabu yenyu ya check, hata kai inaandikwa check. Kwani kitabu ni mzito? Ni ya ukora. Unaenda parliament bado unateka. Umetega kwa wananchi, unaenda pale tena kwa wabunge bado unawategea na wanakusupport. Kitu yenye tunataka William Samoei Ruto. Hii kutega yenye wewe teka mpaka 2027 na venye unazidi kutega unatega ukienda nyumbani. Ndio. Teka ukienda nyumbani. Aende. Sababu ukiangalia mimi nilikuwa nafikiria hata venye Rachel Ruto alikuja hapa katika Nakuru. Na wewe Miss Madam Susan Kihiga. Wewe badala uongee katika kaunti yako venye watoto wataajiriwa wa, vijana kwa wasichana. Wakora wewe wewe pia umekaisha hapo ati sasa munapewa unga kilo moja. Kilo moja hiyo. Na hii unga kuna wenye wanazuiliwa nje. Sisi tulizuliwa, tuizuliwa ile ndio tusiingie hapo ndani tuseme shida yetu. Ukiwa na huu madam. Ndio. Na tulikuwa tunataka kuambia shida yenye sisi kama watu wa Nakuru tunapitia. Sasa hii tunataka madam Susan Kihiga. Ukipata viongozi kama hao kitu yenye kwanza yanafaa useme. Ndio. Katika kaunti yako. Vijana kama ni 1000 kwa miaka wanafaa wajiriwe kazi. Ndio hii ukora irudi chini. Ukora ipo. Na sivyo nyinyi viongozi ndio mnatuma ukora inazidi kukua katika nchi yetu. Kiongozi akikuja katika kaunti yako inafaa unaongea kitu yenye nafaa, kitu yenye nasaidia wananchi. Sio tu wewe ni kiongozi unakimbilia mkizapewa pesa yenu mmeweka kwa mfuko yenu amukumbuki kuna wale wengine pia wako na haja na pesa. Ama wako na haja na kasi. Saa hii wewe kama kiongozi Madam Susan Kihiga. Juzi tuliona hapa Kaptembwa Ward. Kuna njia zingine mulituambia mnatengeneza. Mulikuja mkamwaga mawe hapo, alafu mnarudi. Mnatuambia mmetengeneza barabara. Na ni mawe mmekuja mmetuwekea kwa barabara inazuia watu kutembea ama kupita na gari ama piki. Tunataka kama ni lamu ulikuwa mnaenda kutengeneza hapo mtengeneze lamu. Sie kukuja kuweka mchanga hapo. Sisi hatuna haja na mchanga. Na ndio maana ninakwambia every governor katika county yenye mnatoka muhakikishe mumwambie William Samoei Ruto. Every year hakikisha anaajiri vijana 1000. Si vitu ya kutega, hizi vitu zake yenye anatega. Aenda tege sogoi. Aenda tege huko kwa huko. Hapa hapa saa hii tunataka viongozi wenye unachapa kazi. Si wenye wanasema uko. Nita. Wewe nita. Ruto tangu ingie hapo. Saa hii ndio ujue uongozi wako ni mbaya. Ni mbaya. Ule ambaye mbaya ulitoa hapo. Ambaye ni Rejavi Gashagwa. Ameitwa Amerika siku yenye nani anaipizwa. Trump. Ndiyo. Na wewe kama rais uendi. Sasa tujui kati yako na Rigathi Gachagua nani rais katika nchi yetu ya Kenya. Mimi sasa kuanzia leo mwenye natambua kama rais ni Rigathi Gachagua. Ndio. Hakuna venye yataitwa na wewe ni rais unabaki hapa. Ndio ujue uongozi yako ni mbaya. Ni mbaya. Rigathi Gachagua ameitwa. Wewe kama Ruto umebaki hapa. Na ujue wewe ni rais tu hapa Kenya. Ukitoka hata nje ya Kenya uende Uganda, wale watu wanakujua kama Ruto, hawakutambua kama rais. Sasa hiyo ndio kitu na ambaye tunakuambia rais Ruto. Juu mimi sikukuchagua, wenye wale kuchagua ndio wanakujua wewe ni rais. Ndio. Sasa hii tumekuja kujua sisi kama wa Kenya, rais wetu ni Rigathi Gachagua. Ndio. Ambaye hata ameitwa Ruto inafaa hata Rigathi Gachagua kutoka huko akirudi huko hapa Kenya. Ay. Ovindi vichenja mambo itabadilika. Na ukae ukijua. Juu tumeishi kukuambia kila siku mambo yako ni kutega, kutenga. Ulienda parliament. Sasa hii unajificha unasema ujui Adani. Adani unajua Ruto. Usijaribu kutuambia ujui Adani. Adani wewe ndio ulileta Adani hata katika nchi yetu. Unajua Adani. Sasa chenye tunakuambia Mr. William Samoei Ruto. Uliingiza baba box akasema anajua Dani. Uliingiza timu yako yote box wakasema wanajua Dani. Juzi unaenda parliament bila kumwambia hao wabunge ama magavana, senate na hao watu wengine.
hatujui Adani. Juu ulisikia Adani anakimbizwa na wewe pia unasema sasa hii ujui Adani. Adani alikukopesa pesa. Ambayo hiyo pesa sasa hii inaendelea kusaidia watu wengine katika nchi yetu. Wewe ongea. Sasa wewe ongea. Sasa wale ambao wanasema ati William Samoei Ruto alisema juu ya Dani, ati Raila ndiye anajua Dani. Hao watu wote wanajua Dani ni nani? Wasituambie wajui ya Dani. Wanajua Dani. Wanamjua. Na sasa hii walishakula pesa ya Dani, wamesikia Dani anatafutwa, ambayo wanataka kukuruza Dani. Adani usikubali kuruzwa. Kama pesa yako ulipeana, enda koti, urudishiwe pesa yako. Ndio utoke katika nchi yetu. Sasa kitu yenye tunataka sisi kama wa Kenya, Mr. William Samoei Ruto, tangu uingie hapo, sisi kama vijana ulituahidi kazi, ambaye kazi tangu uingie hapo sasa ni miaka mbili ya tatu inaelekea kuisha, hatujaona matunda yako sisi kama vijana, na ulituahidi kazi. Kitu yenye natuambia ni mambo ya kutega. Hii ya kutenga yenye natenga, wewe zidi kutenga ukienda sogoi pole pole. Sisi kama wa Kenya, chenye tunataka katika nchi yetu, wale vijana ambao walikufa katika Gen Z, wale ma Gen Z wakati wa maandamano, kuna wale wazazi wenye uliwaahidi utawalipa, mpaka leo huu mzazi anahangaika sababu alikuwa anajua ukijana wake ndiye alimsaidia. Na wao si wa terrorist au wajana walikuwa na fight for our rights. Kwanza huyu msichana na huyu nilimwambia. Sasa unasikia Mr. Ruto, unajua sasa atupo hapa kitu na ambaye tunakuambia. Na tukimalizia Mr. William Samoei Ruto, fanya wa Kenya kasi. Ule ambayo mulirudisha Uganda, huyo inchi yenye iko na nguvu kama Amerika, China, munafaa muingilie kati, musaidie ule mtu akue huru, sababu yeye ni upinzani kama wale wengine. Mbona yeye anazuiliwa na anashikwa anapelekwa kambi ya jeshi? Munakuja katika nchi yetu, munatuharibia nchi. Wewe Musoveni unatuharibia nchi, kuchukua mtu unataka kutuambia wewe ndio uko na power hadi katika nchi yetu ya Kenya. Mr. William Samoei Ruto, jua huyu Musoveni anakuharibia CV. Na kama ulimweka hapo sababu ya kura yake ya kupigia Raila, asipigie Raila. Heri Raila kose, tukue na nchi yenye iko na demokrasi. Si nchi yenye mtu anatoka from nowhere anakuja kupeleka chukua mtu katika nchi yetu anarudi naye kwao. Hiyo ni nchi yenye tutakubali. Nikimalizia Mr. William Samoei Ruto na wa Kenya, msijiulize nani atatoa William Samoei Ruto. Nani? Wenye watatoa William Samoei Ruto ni sisi kama wananchi, tukichukua kura na tukipiga kura kwa mali inafaa. Si Raila. Sababu walituambia wajui ya Dani. Jamaa alisema anajua Dani, jana anakaa na Dani. Nikimalizia. Naitwa Kaluma Man Mitnego, katika hapa Manyata bunge la wananchi. Asanteni sana.